Yes bwana, mwanamichezo wangu, mambo yanazidi kupamba moto fukuto kuelekea kwenye mchezo wa Kariakoo Derby kati ya timu ya Yanga Sports Club dhidi ya timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Pengine yale ambayo yaliweza kutokea kwenye msimu uliotoka kumalizika kuhusiana na Kariakoo Derby, mchezo ambao uliweza kuahirishwa tarehe 2 tofauti na kuja kuchezwa tarehe nyingine ya 3 mara baada ya sababu mbalimbali ambazo zimepelekea mchezo huo kuweza kuahirishwa, na ulikuwa ni mchezo wa muhimu kweli, mchezo ambao unaamua ni nani sasa aweze kuwa bingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Sasa mambo yale ambayo yaliweza kutokea kwenye msimu uliotoka kumalizika pengine yakaja kujirudia tena ndani ya msimu huu hapa 2025 2026 kufuatia lile vuguvugu ambalo linaendelea sasa hivi na mambo yanavyozidi kupamba moto. Bwana, inaelezwa kwamba klabu ya Simba kuna taarifa yao wameweza kuiandika kuelekea kwenye bodi ya ligi kuu hapa nchini Tanzania TPLB kuhusiana na mchezo kati yao dhidi ya timu ya Yanga Sports Club, na ndani ya hizo taarifa kilichoandikwa ndicho kilichoweza kuvuta hisia kwa wadau wengi wa soka kuhusiana na kile ambacho klabu ya Simba ameweza kukiandika ndani yake. Sasa ni jambo gani hilo ambalo klabu ya Simba wameweza kuandika ndani ya taarifa ambayo wameweza kupeleka pale kwenye bodi ya ligi kuu Tanzania? Undani wa taarifa hii nitakusogezea moja kwa moja kupitia hapa ACR Bongo Vibe TV. Cha kufanya sasa hivi ili usiendelee kupitwa sasa na hizi taarifa ambazo niko nazo hapa nilizopanga kusogezea wewe kuhusiana na sakata la mchezo wa Kariakoo Derby, mchezo ambao unatazamiwa kufanyika Machi 1 pale visiwani Zanzibar kwenye majira ya saa 2 kamili, kwenye majira saa 2 na robo za usiku. Ni kusimu na mchezo wangu, hakikisha unakwenda kufanya jambo moja la kimuhimu kabisa. Hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaloandikwa subscribe, kisha hakikisha unakwenda kutani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Kwa kufanya hivyo, wewe utakuwa ni mdau wetu wa kwanza na mwanafamilia wetu wa kwanza kujipatia kila aina ya taarifa mpya ya kimichezo ambayo sisi tunakusogezea wewe moja kwa moja kupitia hapa Bongo Vibe TV. Na kama wewe tayari umekushaweza kusubscribe channel yetu, sasa twende kazi tukaangazie kuhusiana na hichi ambacho nimeweza kukujuza hapo awali juu ya sakata la mchezo wa Kariakoo Derby. Bwana, mambo yanazidi kupamba moto mwana michezo wangu, huko unaambiwa viti ya vikaliki kwa viongozi wanazidi kuumiza kichwa kuhusiana na mchezo wa Kariakoo Derby ambao umepangwa kufanyika Machi 1 pale visiwani Zanzibar. Sasa inaelezwa ya kwamba mara baada ya TFF kuweza kutangaza na kuthibitisha mchezo huo uende kufanyika pale visiwani Zanzibar kama ilivyoelezwa hapo awali. Sasa klabu ya Simba wao waliweza kuja na mapokeo tofauti kuhusiana na hiyo taarifa ambayo bodi ya ligi pamoja na TFF waliweza kuitoa kwa kuthibitisha kwamba mchezo kati ya klabu ya Simba pamoja na Yanga utafanyika pale visiwani Zanzibar, ambapo inaelezwa kwamba klabu ya Simba wao wameweza kuandika taarifa kwenda kwenye bodi ya ligi kuhusiana na issue ya mchezo huo kuweza kuhamishwa kuelekea pale visiwani Zanzibar na mchezo huo kutokufanyika tena katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa inaelezwa ya kwamba uongozi wa klabu ya Simba umeweza kuiandikia barua bodi ya ligi kuhusiana na sakata la mchezo wa Kariakoo Derby kati ya Yanga dhidi ya timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao umeweza kubadilishwa ratiba ndani ya siku chache kuhamishwa kutoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa na kuweza kupelekwa pale visiwani Zanzibar. Miongoni mwa sababu ambazo klabu ya Simba wanahoji ni kanuni gani ambayo imeweza kutumika kuhamisha mchezo kutoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa na kwenda pale visiwani Zanzibar, na sababu gani ambazo zimeweza kupelekea issue hiyo kuweza kutokea katika kipindi hiki ambacho timu mbalimbali na mashabiki walikuwa wanaamini mchezo huo utafanyika pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa na sio kwenye dimba la visiwani Zanzibar. Lakini pia klabu ya Simba wamehoji imekuwaje TFF na bodi ya ligi wanakuja kuthibitisha kwamba mchezo unakwenda kufanyika pale visiwani Zanzibar, wakati afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga bwana Ali Shabani Kamwe yeye alikwishaweza kuthibitisha mapema hata kabla ya bodi ya ligi wao kuja kuthibitisha kwamba mchezo utafanyika pale visiwani Zanzibar. Wao hizo taarifa za mchezo kufanyika visiwani Zanzibar walizitoa wapi kabla ya bodi ya ligi kuja kuthibitisha mchezo huo
kwenda kufanyika pale visiwani Zanzibar. Sasa mara baada ya issue hii kuweza kutokea, limeweza kumuibua sasa afisa habari wa bodi ya ligi TPLB Karibu Boimanda kuja kutolea maelezo. Kwenye maelezo yake ambayo ameweza kutoa sababu ambazo zimepelekea mchezo huo wa Kariakoo Derby kuweza kuhamishwa kutoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa na kwenda kufanyika pale kwenye visiwa vya Zanzibar kwenye dimba la New Amani Complex Machi 1. Boimanda amesema ya kwamba uamuzi huo umefikiwa baada ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuwa na ratiba nyingine muhimu siku hiyo ambayo mchezo ulipangwa kufanyika Machi 1. Hivyo kanuni za ligi kuruhusu mabadiliko ya uwanja pale inapo lazimu. Amefafanua kuwa Machi 1 2026 uwanja huo utatumika kwa mashindano makubwa ya kimataifa ya kuruani atakayoshirikisha washiriki kutoka mabara mbalimbali duniani. Mgeni rasmi katika afra hiyo anatarajiwa kuwa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Hussein Mwinyi. Kutokana na sababu hiyo, mchezo kati ya klabu ya Yanga na klabu ya Simba umehamishwa visiwani Zanzibar ili kupisha tukio hilo muhimu. Hiyo ni taarifa ama ni kile ambacho ameweza kukisema afisa habari wa bodi ya ligi kuhusiana na sababu ambazo zimepelekea mchezo huo kuweza kuhamishwa kutoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa na kuweza kupelekwa pale visiwani Zanzibar. Sasa wadau mbalimbali wa soka na wachambuzi wao wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimesababisha mchezo kuweza kuhamishwa. Kwa upande wa mchambuzi Alex Ngeleza, yeye ametoa maoni yake na kuandika ya kwamba Simba ishikilie hapo hadi waseme kwa nini hawataki mchezo uchezwe Benjamin Mkapa. Kanuni inasema ukitaka kuhama uwanja unatakiwa kutoa taarifa siku 21 kabla ya mchezo, na kama kutakuwa na sababu maalum basi watoe taarifa siku 7 kabla ya mchezo. Kwa mazingira yanavyoonekana kuna sababu maalum ambayo imesababisha Yanga kuhama uwanja, Simba waendelee kukaza hadi sababu ya kuhama uwanja wa Benjamin Mkapa itajwe. Iko alichokisema Alex Ngeleza ama alichokiandika mchambuzi nguli wa masuala ya kabumbu Alex Ngeleza. Lakini kwa upande wa mdau mwingine wa michezo hapa na kwenda kumzungumzia bwana Falan Kiamu, yeye naye ameweza kuandika na kusema ya kwamba kama kutakuwa na matusi au lawama nitazopokea ndugu zangu, ila tuojiane kwa utulivu kabisa, wala hapakuwa na sababu yoyote kuleta mjadala ama story nyingi kuelekea dabi ya Kariakoo. Ni kujipa pressure isiyo ya ulazima wowote ule, na Yanga wamefanya hivyo kwa makusudi kabisa. Wanaelewa namna gani kuna watu watajaa kwenye mfumo. Licha ya usera mwingi, kuna namna wapo smart sana baadhi ya maeneo, mojawapo ni mipango kuelekea dabi. Leo hii nasikia tu za chini kuwa Simba imeandika barua kwenda kwa mamlaka za soka nchini. Moja, hivi kweli kabisa unahoji Ali Kamwe kutangaza dabi itapigwa Zanzibar? Yaani hatujui Kamwe ni msemaji wa taasisi, yaani anachosema yeye chochote anachohusu Yanga manake ni msimamo na go ahead ya taasisi. Ukiuliza Ali ni nani, maana yake ni sauti ya taasisi, simple tu. 2, nilizani tulipaswa kufurahi kuwa Yanga wamekuwa waungwana sana kusema mechi wapi itapigwa, yani mapema kabisa, ili kila mtu ajiandae vyema na mchezo wa kujichanga nauli na mambo mengine ya msingi sana. Kisheria kama kanuni Yanga angekaa kimya tu, hata bodi wangekaa kimya tu mpaka zingebaki siku 7 ndio waseme mechi itapigwa wapi. Je, Yanga na bodi kutangaza mapema si ni ungwana zaidi? Kosa liko wapi hapo? Kanuni ya 9 kuhusu uwanja kupitia vifungu vidogo 1, 2 na cha 6 inasema wapi wamevunja. Ameendelea kuandika ya kwamba 3, ina maana hatujui Yanga ndio mwenyeji, anaamua yeye wapi tukacheze kwenye kiwanja kipi kilichoidhinishwa na mamlaka ama sio. Hayo ni maoni ya mdau Farhani akijaribu kugusia kuhusiana na hiki. Lakini pia Karibu Boimanda afisa habari wa bodi ya ligi, yeye pia amekuja kuzungumzia na kutolea ufafanuzi kuhusiana na wachambuzi ambao wanajaribu kutia pressure mchezo wa Kariakoo Derby wakifananisha kile ambacho kilitokea msimu unaotoka kumalizika pengine kikaja kutokea tena msimu huu hapa. Amesema ya kwamba kulazimisha hali ya Kariakoo Derby hii ifanane na ile ya msimu jana ni kama kujichoma kisu shingoni, kukata tawi tulilokalia au kujiwekea sumu kwenye futari. Ila tunaamini mnafanya hivyo kwa sababu mnajua kuna wafuasi wanaoshangilia mkitengeneza story za kupigisha shoti. Hayo ni maneno ya Karibu Boimanda kuelekea kwenye mchezo wa Kariakoo Derby, akijaribu kupunguza pressure ya kile ambacho kinazidi kuzua headline kweli kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mimi niko na kusogezea